mkoani Morogoro. Timu zote mbili zinaingia dimbani hivi sasa. Hapa halali mtu, ngoma ikeshi, zege alikeshi hapa. Lazima mshindi apatikane wa kwenda hatua ya nusu finali ya mashindano makubwa kabisa, ambao mshindi ama bingwa anakwenda kucheza kombe la shirikisho barani Afrika, wakati bingwa ligi kuu soka Vodacom Tanzania bara ama Vodacom Premier League anakwenda kucheza ligi ya mabingwa barani Afrika. Ni mpambano wa aina yake. Watu wengi wanatamani kuona soka litakuwaje hapa, kwa sababu Azam FC imekuwa ni timu ambayo ina kiwango kizuri kwa siku za karibuni, bila kuwasahau Mtibwa Sugar ambao wamekuwa ni washindani wa kweli, japokuwa wamekuwa na wakati mgumu sana ndani ya ligi kuu Vodacom Tanzania bara. Lakini hapa ni mtoano, knockout game, timu yote inaweza ikaenda mbele. Kumbuka katika raundi ya pili Azam FC walishinda magoli manne hapa hapa uwanja wa Azam Complex dhidi ya Area C ya kule Dodoma ama Idodomia, timu inayocheza ligi daraja la pili Tanzania bara, mabao wakati wakifungwa na Salimini Hoza, Agre Morris, Yahya Zaidi na Enoki Ata Ajay. Lakini raundi ya tatu Azam wakaitandika Shupavu FC pale uwanja wa Jamhuri Morogoro magoli matano wakala mkono. Lakini kumbuka Idi Kipwagila alifunga pia na Yahya Zaidi. Na raundi ya nne ambayo ilipita, KMC wakicheza nyumbani hapa Isa Kajia Mwanga. Kandanda imeshaanza uwanja wa Azam Complex Chamazi, robo finali ya kombe la shirikisho la Azam Sports 2017-18. Azam Sugar katika mpambano ambao lazima mshindi apatikane hapa. Tomayo Imidi Mamkami, Salum Abubakar Salum anasuchi upande wa kushoto, nzuri kabisa hii. Kipwagile Idi, Kipwagile abatiza. Walikuwa wanajenga shambulizi Azam na bado wanajipanga tena. Kipwagile Idi Tomayo anamwekea Bruce Kangwa Ambrose giza ndani kule, lakini bado uko ndani kule. Kipwagile Dilunga Hassan chisa baridadi, anaweka pasi moja baridadi sana. Mhesa anajaza majalo ndani huku, Madini Ale na dive lakini anaukosa. Bahati nzuri kuna walinzi wako pembeni pale wanamsaidia na wanaondosha. Idi, nafasi nzuri sana Tomayo, bado heka heka. Kipwagile Idi anawekea pasi Salum Abubakar Salum, golkipa Benedict Tinoko cheza vizuri kabisa. Wachezaji wa Azam walinyosha mikono juu, walionyesha mikono juu kwa sababu jinsi mpira ambavyo unaona ulivyopigwa, ina maana ulikuwa umekwenda katika mikono ya mlinzi wa Mtibwa, lakini si kusubiri la mlinzi kuushika, kwa sababu jinsi katika heka heka ya kuokoa ule mpira ulivyokwenda, kwa maoni ya referee hakuruhusu kuwa penalty, lakini ni eneo ambalo unaona mlinzi alinao mpira. Makosa yanafanyika. Muhesa Ismail cheza vizuri sana, Sebo Abdalla Hodi, vinginevyo ingekuwa bala. Ismail Muhesa amecheza vizuri sana, Abdalla Heri Sebo amecheza vizuri, kwa sababu unaona jinsi mpira ulishaingia ndani ya boksi kubwa Ismail Kihesa, lakini ilikuwa ni hatari kwa upande wa Azam. Anasuchi upande wa kulia, Kipwagila cheza maridadi mno hii. Oh, Kipwagila anaingiza vipas mwenzake, nani weka ndani kule kana Victor Tinoko. Save nzuri sana anafanya, Shindika anacheza vizuri kabisa. Dilunga Kipwagila ni mchezaji mzuri sana huyo moyo. Ya, ni mchezaji mzuri, unaona jinsi ambavyo hata anapoingia ndani ya lango eneo la Mtibwa, eneo la hatari, jinsi alivyotoa ile vipas na mlinda mlango, unaona jinsi alivyocheza wa Mtibwa, amejitahidi kwa sababu unaona kwa jinsi ilivyo, ilikuwa ni zaidi kwamba bila Tinoko kutumia ufundi wake, ilikuwa saizi Mtibwa wangekuwa tayari wako nyuma mbele ya Azam, lakini ametumia ufundi mzuri na matokeo yake ni kwamba aliweza kuondosha au kuliokoa lango la timu Azam Football Club. Pasi nzuri ya Kisigino, sukari sana, wekewa pasi nyingine tena. Hassan Dilunga anaingiza krosi ndani kule, Madini Ali Madini cheza vizuri mno. Kuna pasi kali ya Kisigino ilichezwa hapa, moyo, pasi zako za mvuto hizi. Kwa moja kati ya shambulizi ambalo wametengeneza kwa nzuri hii, alikuwa amelala mlinzi ule Sebo akaikosa. Nini kinatokea wakati huo? Hussein Idi anaokea vizuri sana ile, Isa Mwanga
Isa cheza Madini Ali. Madini anamtafutia balaa Razak ya Barola. Anaonyesha ukongwe sana Madini Ali. Mechi chache ambazo amecheza siku za karibuni. Tazama hii moyo. Ya, amekuwa makini na uzoefu nao unamsaidia. Alichofanya ni kuhakikisha kwamba ana catch na ameunasa vizuri. Wanakwenda Azam vizuri kabisa ile. Wakala kuna konga mambo ile. Oh! Move nzuri anafanya Azam lakini Yahya Omar Zaid. Oh. Ilikuwa moja kati ya move nzuri ambao amecheza Mtibwa, unaona walicheza Azam, unaona kwamba hakukua na kupoteza muda. Eh, walitazama space, nafasi ilikuwepo na muda ameutumia vizuri lakini ule mpira ukenda ukagonga mwamba. Pamoja na Mtibwa. Kona sasa na chongwa. Bruce kangeweka kona kule cheza bin. Tinoka na cheza. Wasemaje kona? Mwingine tena. Ndio weka hapo. Ilikuwa imechongwa kona ile na Bruce Kangwa. Oh, kumetoka nje. Ni kona nyingine inapigwa kuelekea katika lango la Mtibwa. Wakati kona ilipopigwa kutoka upande wa kulia kwenda kushoto, mlinda mlango Tinoko. Hakuwa makini katika kunasa ule mpira kwa akajikuta unababatiza mikono yake na kutoa kwa kona nyingine. Ismail Mhesa. Kona yenyewe imepigwa hivyo hivyo tu na kipwa kile idi. Tafuta rani Shaban Yahya Zaid. Bani foul. Unaweza ukaweka kitu kambani hapa. Ya, ni eneo ambalo nzuri kwa sababu si mbali sana. Eh, ni jirani na D. Idi kipwa kile. Kwa nzuri huyu amecheza idi kipwa kile. Kinoko anajitafakari. Ya, ni moja ya shuti nzuri ambalo amepiga Kipwagile kama tulivyozungumza nje ya D na box lile. Kwa hiyo ni eneo nzuri kiufundi kapiga vizuri. Ndio kiongozi yule. Aisha mapema. Kisa Mwanga. Ya, weka free kick hapo. Amechezewa ndivyo sivyo kawa Ben Sabato. Eneo nzuri ile kwa Mtibwa Sugar. Ni eneo zuri kwa Mtibwa, eneo baya kwa Azam. Lakini yote inategemeana nani mpigaji, fundi kiasi gani. Pale Bilunga wachezaji ni wengi pale wa Mtibwa. Nani anapewa hesabu zile? Inawekwa ndani kule. Kafuki kizuri. Lakini haikulenga lango. Sema alipiga vizuri mno. Ya, alipiga vizuri, mpira umetoka sentimita chache katika lango la Azam kushoto. Unaona mlinda mlango Mwadini anasafiri, lakini ule mpira tayari ulikuwa umetoka nje. Ilikuwa ni moja kati ya lengo ambalo Mtibwa alikuwa amelifanya. Imidi Maum Kame Ninja. Salum Abubakar Salum. Mchezo uelekeo. Hussein Idi. Kichanganya. Kipwagile. Weka hapo. Chezi wa foul. Alisika Siwaba. Mwenye kuridhishwa. Usha mikono. Na Filipi Alando, meneja ameenda kumtuliza. So kupata adhabu. Mara kadhaa kwenye michezo ya ligi kuu. Anaonekana midadi imempanda. Jazba ile. Idi Kipwagile anaweka ndani kule. Tinoko anacheza ile. Inamkuta tena Frank Raymond Demayo Chumvi. Anaweka Chumvi ndani kule. Weka ndani kule lakini oh. Shambulizi zuri. Wameshindwa kulitumia na kukwamisha mpira wa Vuni. Bado ni bila. Kusaidia washambulizi. Mpira unapigwa unakwenda unagonga kwanza. Maki ilikuwa ni adhabu mbili kwa adhabu. Na ule mpira ulipokuwa rebound uliporudi kati. Unaona kabisa jinsi ambavyo Azam akiwa na uchu. Ukamwona kabisa Frank Domaya anakwenda anarudisha, lakini jinsi ambavyo Agre alipokwenda kufuata ilikuwa ni kukinga ule mpira usitoke kwa kona. Kujaribu kurudisha ndani ya boxi dogo. Azam Football Club wakicheza na Mtibwa Football Club. Amefanya makosa mlinzi ule Bruce Kangwa Maros. Anaingiza ndani kule lakini hakuna mtu. Salim Abubakar Salum. Cheza Benedict Tina kwa Hussein Idi. Anaondosha Salum Kiwingwa sasa. Tam. Kwa nzuri hii. Ya, alichofanya ni nzuri kwa sababu alipiga shuti moja kwa moja kwa umbali aliokuwepo, na hii yote ni kuona kwamba
muda mwingi Azam mbinu anazotumia kuingia karibu ndani ya box inakuwa ni ngumu, lakini amepiga nje ya box, ilikuwa ni shoot ambayo la chini, na unaona jinsi ilivyokuwa na mwendo kasi, ilikuwa moto, ilibidi mlinda mlango Tinoko au pozo ile mpira asionase. Kwa mara nyingine tena Dickson Daudi Bekia jaribu la gonga lao tena, au ilikuwa kama mzamzaa, lakini Ali Manusu wa Madini, Ali Madini akwamishe mpira wa Vuni. Ngoma nzito imoyo. Tazama kilichotokea, ilipigwa ile, alicheza Grey kwa kichwa, Madini akaenda ukagonga mwamba ukamkuta kwenye kisigino. Ali Manusu asije kwa Abdalla Heli Sebo. Wakati ni dakika 45 za kipindi cha kwanza zikiwa zimekamilika uwanja wa Azam Complex hapa. Hakuna bao, si kwa Azam Football, na hili ndio shambulizi la mwisho kwa Balai. Ni moja shambulizi hatari, shambulizi matata ambalo kwa melianzisha saa yake kuanzisha mpira dakika 45 za kipindi cha pili. Dakika 45 za kipindi cha pili. Wameshaanza Mtibwa kwa staili ya aina yake. Tabepiga moja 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 kwa moja kwa Madini Ali. Nataka kumuonesha kwamba vipi umelala ama uko macho. Jaribu kuweka mbele huko, ana control Hassan Dilunga na Bruce Kangwa. Dilunga anaingiza ndani kule, cheza mizu leo kona. Move nzuri wamecheza Mtibwa Sukari, walitaka kuwalamba Azam hapa. Hassan Dilunga aliingiza majalo, lakini Agamoris alicheza vizuri kabisa na kwa ni kona, alishaanza kona. Kimbwa kubwa kabisa ile na kwa ni goal kick. Mtu ambaye alikuwa na utashi wa kutosha Mkubwa Shuga. Hadi kipa gile. Anaangalia. Yake is aid free kick. Na uzuri tena amepata Azam FC. Yaani free kick ambayo inakwenda kupigwa na Azam kwenda Mtibwa, taji kupata matokeo ya ushindi. Mtibwa kinachoonekana ni kwamba anataka kulinda, au mipango yao ilivyo ni kwamba dakika 45 hizi ikiwezekana za kipindi cha pili zimalizike pengine hata kwa sare ili ukwepo sasa. Wacha tuone. Kipwagile. Free kick ya pili anacheza vizuri Idi Kipwagile, lakini haijaona macho ya kuona lango la Mtibwa Sugar. Ya mbinu nzuri wameicheza Azam, wamejipanga jinsi walivyojipanga. Mbinu yao ni kama kwamba ile free kick ingechezwa pasi au ingepigwa imkute mtu mwingine aweze kumalizia. Imidi Mam Kami, team captain wa Azam FC, yuko chini. Alikutana na mguu ule. Ya pata maumivu, na hii ni kutokana na namna ya kuweza kuania mpira, mguu ulikwenda katika eneo lake la ugoko na yuko chini, anahitaji matibabu. Lakini ni kwamba unaona jinsi ambavyo mpira wachezaji wa timu zote mbili sasa wanahitaji kuwa na mbinu. Sasa mwamuzi haoni, kuna kadi bila shaka alikuwa anataka kuitoa ikadondoka, sasa akawa anaitafuta imeokotwa akapewa. Hiki ambacho kimetokea, watu wengi wamefurahia uwanjani. Lefri Emmanuel Mwandembo alikuwa anatafuta kadi yake, iko wapi? Mbona sioni? Anaangalia kuna kadi nyekundu tu, kumbe imedondoka. Lakini kuna mchezaji akamkabidhi, bwana hii hapa, ndo akaionyesha kwa muhusika. Hii hapa kuna mtu alikuwa amekota kambia hii hapa, ambia ataka muonesha pia kula kadi hiyo ya njano. Issa Mwanga Sabato alivyoishika kama anataka kumuonesha referee, ana kituko sana Kelvin Sabato kongwe. Na imekuwa burudani kwa mashabiki ambao wako hapa Azam Complex. Lakini tukio kama haya si mengi hayatokei sana. Ingizwa ndani kule. Yesa. Ho. Alikutana nao nzuri sana ile Ismail Muhesa. Alikosa Azam. Amewakosa ile amecheza ile sharp shooter, jinsi ambavyo mpira umepigwa umekwenda magongo ya kichwa na kaunganisha moja kwa moja. Ilikuwa ni hatari ile mpira, kama ungekwenda chini kimo cha ng'ombe. Henry Joseph anaichop na kuingiza ndani, nafasi nzuri sana. Wamepotezana wenye Emidi Mamkami anaondosha, lakini bado anao Mtibwa. Henry Joseph ushindika pembeni huku Hassan Ganga
anatafutwa mwizi hapa, ingiza cross ndani kule. Oh! Dilunga anapiga kwa batiko. Sababu mbaya sana. Vingine vya mefanya shambulizi zuri sana vijana hawa. Wamtibu wa sukari. Ya amefanya shambulizi zuri katika lango la Azam lakini halikuzaa matunda. Na kilichofanyika sasa Mtibwa baada ya kuingia kwa Shaban Dichi inaonekana kama anajaribu kuimarisha kiungo ili kuweza kupandisha mipira ili kwamba kwa muda uliosalia wacheze kwa kujilinda lakini pia mashambulizi yafanyike na siku linda zaidi. Ni mtu ambaye ana ujuzi sana kucontrol kabumba anapoteza. Imedi Mamkami nafasi hiyo sasa. Kimwaga! Imekataa ile kujaa katika mguu na kuona milingoti mitatu ya Mtibwa Sugar. Kama nilivyosema Kimwaga kuingia kwake ni mchezaji mbunifu anapokuwa katika eneo la box. Ni kama ingekuwa ndio final. Lakini bado unaona kama ni mchezo mzuri kwa timu zote mbili na majaribio ambayo wanayafanya wakati huu Azam. Referee amemaliza mpambano bila bila. Robo finali ya tatu ya kombe la shirikisho la Azam Sports. Wenyeji Azam Football Club bila Mtibwa Sukari bila. Imekuwa mechi nzuri sana. Sasa nani atakwenda nusu finali? Mikwaju penalti itaamua hapa. Sisi ni soka, burudani inaendelea. Himidi Mamkami akiwa ndo captain wa Azam FC anakwenda kupiga penalti ya kwanza kwa Azam. 1 2 3. Imidi Mamkami na Tinoko. Maap! Weka kambani mkwaju penalti. Hakika nyota njema huonekana asubuhi kabisa. Ya ni penalti nzuri ambayo anapiga katikati ya lango, mlinda mlango Tinoko anakwenda kulia anapotea maboya na kuandika bao la kwanza kwa Azam. Mkwaju wa penalti. Ni penalti nzuri amepiga Imidi na unajua wachezaji wa viungo mara nyingi ni mafundi katika upigaji wa penalti. Anakwenda kucheza Hassani Dilunga. Hassan Dilunga. Dilunga anakata neti ya kimaridadi kabisa. Hii Mwadina amepewa adhabu. Moja moja. Analea au? Na kisha ile ishara ya kulea ile. Hassan Dilunga. Hii sasa goalkeeper. Ukisikia mtu amepotea ndio hii. Anapiga penalty nzuri Dilunga naye. Mpira unakwenda kwenye wavu upande wa kushoto wa lango la timu ya Azam ambako yuko mlinda mlango Mwadini. Yahya Zaid. Ataweza kumdukua goalkeeper. Benchi lote hofu imewajaa. Watu wote wanawaza atatubeba Yahya Omar Zaid. Wanamshangilia Razak ya Balola. Anafurahia 2-1. Tinoko kwa sababu ni penalty ambayo unaona ameifuata kushoto jinsi ambako alomepiga Saidi upande wa kulia kwake na kushoto kikiwa ni kwa Tinoko na ameifuata, lakini mkwaju ule ulikuwa ni mwendo kasi wa chini na umejaa ndani ya wavu na kuiandikia Azam penalty ya pili. Ismail Muhesa. Ismail Muhesa! Maridadi sana. Penalti mbili zinapigwa kwa kiwango cha lami. Mbili mbili. Unaona jinsi ambavyo inakwenda. Inakwenda kushoto kwa Muhesa, ikiwa ni kulia kwa Mwadini. Sasa Mwadini anakwenda kushoto kwa ubavu wake na kuandika penalti ya pili kwa upande wa Mtibwa. Kwa ni penalti nzuri. Frank Raymond Domayo, mashabiki wake wanamwita Chumvi. Sasa ataweka Chumvi. Chumvi anakongesha mambo na kosa. Frank Raymond Domayo anakosa mkwaju wa penalti. So, amegongesha mwamba. Ni matokeo ambayo yanatokea kwenye penalti, lakini unaona kabisa kwamba mlinda mlango Tinoko alishapotea maboya, ameenda ubavu wake wa kulia ambapo Domayo amepeleka ule mpira kushoto kwa Tinoko ambaye ikiwa ni kulia kwa mkono wake Domayo, lakini mpira umekwenda kugonga mwamba bahati mbaya na unatoka. Anakwenda kucheza penalti ya tatu kwa Mtibwa Sugar. Henry Joseph Ushindika bado anatafakari. Mwandema anakuambia cheza Joseph.
Henry Joseph, cheza madini. Mbili mbili. Kuimba kupokezana. Hii sasa ndio unasikia kuimba kupokezana. Henry Joseph shindika na ameenda kukosa. Penalty mbili zinakoswa hapa. Kila timu ikikosa moja. Amecheza kishujaa Mwadini, amemtazama Henry Joseph anapiga wapi na ameona ule mguu unakokwenda. Naye ameonyesha ufundi wake, ameufuata mpira kwa chini. Bruce Kangu Ambaros. Ni left footer na hawa ni wazuri sana kupiga penalty. Wacha tuone Bruce Kangu. Golikipa ameiona lakini kasi ya mpira unaingia nyavuni. Penalty ambayo unaona mlinda mlango Chinoko alijaribu kuifuata kwa sababu Kangwa amepiga kwa mguu wake wa kushoto, lakini ni kama amemuonyesha mlinda mlango anakwenda wapi, kama vile ambavyo Mtibwa alipoteza shindika, lakini na yeye unaona jinsi alivyoifuata. Stamili Mbonde anaubusu mpira ule. Sasa tuone kama hilo busu itasadifu kile ambacho amekifanya. Isiaka Hassan anaomba Mungu. Stamili Mbonde vile vile kama ambavyo amefungwa pale pale alipopiga Kangwa anaenda kumlipa vile vile ambavyo amefungwa Benedicto, na anafungwa hivyo Mwadini Ali. Yaani penalty ambazo zinafanana na pengine walinda, unaona Mwadini Ali amekwenda ameufuata ule mpira na ameugusa. Kinachoonekana ni kwamba walinda mlango wamebaini wapigiaji penalty wanaofuata basi wote ni kama wanafanana, wanapeleka mipira ubavu wa kushoto. Penalty ya mwisho kwa Azam ya tano. Agre Morris anakwenda kucheza. Agre Morris! Kipa kapotea maridadi sana hii. Arsika Siwaba anashangilia kiume. Alichofanya Morris ni kucheza na akili ya Tinoko na akambadilisha mwelekeo. Yaani alichofanya ni kana kwamba atapiga upande wa kulia, yaani ubavu wa kulia wa Tinoko. Unaona mguu hata alipokwenda akauchezesha. Sasa sijui ataibeba Mtibwa yake. Shabani Musa Nditi. Mchezaji mkongwe kuliko wote ndani ya Mtibwa Sugar. Akikosa Nditi Azam anakwenda nusu finali. 1-2-3 Shabani Musa. Nditi! Ameibeba Mtibwa. 4-4 Penalty tano zimekamilika. Azam amepiga 4. Mtibwa amepiga 4. Wote wamekosa penalty moja moja. Aliyekosa kwa Azam ni Domayo. Aliyekosa kwa Mtibwa ni Henry Joseph Ushindika. Sasa ni moja moja mithili ya vocha. Anakwenda kimwaga. Ukikosa mwenzako akipata bye bye. Atachezea mguu ndani. Yena anapigia sana kulia na kushoto si mahala pake. Wacha tuone. Kimwaga maridadi sana. Huyo anaweza kupigia miguu yote bila shaka. Amedhihirisha. Penalty ya tano kwa Azam ya kufunga lakini ya sita. Nani anakwenda kubeba Mtibwa? Hassan Suleiman Isiaka. Ni moja kati ya wapigaji wazuri sana mikwaju ya penalty. Pengine atapewa na ndio amepewa Isiaka akiwa amefunga rasta zake Mwadini Ali kama chui golini. Isiaka! Penalty ya viwango sana hii. Sasa ni huni anafanya Isiaka. Ni kwamba aliona kwamba Mwadini sasa pengine anabadilisha uelekeo, kwamba kangamua watu wanapiga penalty zake kulia za Mtibwa. Ukisikia mahundi tubebe, tubebe, ndo hii sasa. Azam, roho juu. Joseph, mahundi! Weka na kotangiwa kuku kule. Penalty nzuri kabisa. Penalty ya sita wanapata kati ya saba Azam. Penalty nzuri sana amecheza mahundi. Ni penalty nzuri na sasa kilichobaki ni ufundi tu wa walinda mlango. Hassan Mganga atamganga Mwadini Ali. Hassan Mganga! Ndani! Ali Manusura Mwadini aipate. Benchi lote walitaka kwanza kushangilia lakini kitu ndani. Sita sita. Hii sasa ngoma nzito hii. Mwadini alikwenda ni dive wakataka kutoa ile wapi?
akaitolea ndani Ali Manusura. Oh! Kama nilivyokuambia kwamba uamuzi sasa matokeo haya ni mlinda mlango. Swale Abdalla kwa mara nyingine tena, Swale Abdalla! Upande wa kusoto wa golikipa inazama. Penalty ya nane Azam. Wamepata. Swale Abdalla kwa mara nyingine tena, Swale Abdalla! Upande wa kusoto wa golikipa inazama. Penalty ya nane Azam. Wamepata. Kumbe imekuwa ni nzito hii moyo. Penalty ya saba ameshapata kati ya nane. Ni nzito na inaonekana kabisa jinsi ambavyo anapiga penalty. Zile za Azam unaona zote, Tinoko bado hajaonyesha kwamba ipi anaifuata. Salum Kihimbwa. Wanatamtam. Zubera anawaza atalambwa madini ametakwaje. Kihimbwa ndani. Kwa mara nyingine tena nataka kufanya jaribio madini hali. Lakini Kihimbwa anazamisha gozi kambani. Saba saba. Wachezaji nane kwa timu zote wamecheza penalty. Kila timu ikipata penalty saba ikikosa moja. Upigaji mzuri sana unashuhudiwa hapa. Ya kama nilivyosema kwamba Madini anaonyesha kujituma na anaonyesha iko tofauti na Tinoko. Salum Abubakar Salum. Salum ndani upande ule wa kushoto Tinoko. Upande wa kulia wake. Amekuwa kifungwa kule mara kadhaa. Abubakar Salum. Lakini wamepata nane. Sasa nane saba. Mchezaji wa tisa kwa Mtibwa anaenda kupiga penalty. Katika wale wachezaji 11 kama atapata atakuwa amesalia wawili wawili kwa timu zote mbili. Pigaji wa viwango sana Ponera Cassian. Cassian Ponera ndani. Oh! Penalty ya tisa Mtibwa inawekwa kambana Ponera, lakini ya nane ya kupata wamekosa moja. Nane nane. Ni penalty ambazo zinaleta burudani uwanjani, mashabiki waliofika wanaona, lakini pia hata mashabiki ambao wanafuatilia matangazo ya moja kwa moja wanaweza kuona jinsi ambavyo wapigaji walivyokuwa mahiri, walinda mlango nao kiasi chake wakijitahidi. Tuendelee tuone, tusishangae. Abdabaheri Sebo. Sebo huyo Sebo. Ayaya. Sebo huyo Sebo. Ayaya. Azam mikononi mwa Abdabaheri Sebo. Let us see. Sebo cheza Tinoko. Amecheza Tinoko. Anaomba Mungu uso wake kama anataka kulia kwa furaha. Sasa mchezaji wa Mtibwa akiweka kambani, maana yake Azam out. Tinoko sasa walau amekwenda amefanya kile ambacho pengine Mtibwa alikuwa akitarajia waingie kwenye changamoto ya penalty. Amepangua penalty ya 10 ambayo amekwenda kupiga mpira, penalty ambayo imekuwa imepigwa na Abdalla Heri Sebo. Yeye amekaa ametulia na kuipangua. Penalty ya mwisho Dickson Daudi Mbekia. Madini atamwa Mbekia is done. Is done. Kila sugu na kumtoa Ilamba Azam hapa. Wanakwenda nusu finali. Wanakwenda nusu finali Mtibwa Sugar. Timu ya tatu hiyo wanakwenda kushangilia. Dickson Daudi Mbekia anaimaliza Azam. Azam Football Club bye bye. Wanaaga mashindano hatua ya robo finali. Hatimaye Mtibwa Sugar, mafanikio makubwa kwao toka mashindano haya rejee. 9-8. Penalty nyingi zimechezwa hapa. Wachezaji 10 kwa timu zote wamecheza penalty. Azam amekosa mbili, Mtibwa moja. 9-8 mikwaju ya penalty. Mtibwa Sugar wanapelekwa na Dickson. Angalie Benedict Tinoko. Oh, Azam FC. Bye bye, always next time. Wakati mwingine, lakini Mtibwa Sugar hao walikuwa naomba dua. Hatimaye akatimia. Nusu finali. Timu ya nne itakuwa ni ipi kati ya Singida au Yanga?
wacha tusubiri na kuona, lakini hapa kazi imemalizika. Niko na wachezaji wa timu zote mbili, nikianza na nahodha wa Azam FC Himidi Mwao Mkami. Himidi, mmepoteza mchezo wa leo na mnaondoshwa katika mashindano ya Azam Sport Federation Cup. Unajisikiaje mwenyewe kuondoshwa katika mashindano haya? Ya binafsi najisikia vibaya, naamini wachezaji wenzangu wote wanajisikia vibaya hivyo hivyo, lakini ndo mchezo. Tumepambana dakika 90, hamna aliweza kupata ushindi. Tumekwenda kwenye penalty, wenzetu wameweza kushinda, nawapongeza, na pia naweza kusema bahati kwa upande wetu. Kipindi cha kwanza mmeonekana kucheza vizuri sana na mmefika golini mara nyingi zaidi ya wenzenu, lakini kipindi cha pili mkaonekana kama mmepotea hivi. Tatizo lilikuwa ni nini? Sidhani, nafikiri kipindi cha kwanza tulikuwa na plan nyingine na kipindi cha pili tulikuwa na plan nyingine, na zote zilifanya kazi kwa kadri tulivyoambiwa. Lakini ndo kama naweza kusema hatukuweza kuingiza mpira kwenye neti, hiyo ndio tatizo. Shukrani sana. Asante. Himidi Mwao Mkami huyo akizungumza nami. Dickson, umekuwa jahazi katika timu yako leo na umesababishia Mtibwa Sukari na kwa timu ya tatu kufika katika hatua ya nusu finali. Unajisikiaje mwenyewe? Binafsi kwanza namshukuru Mungu kufika hatua hii, kwa sababu wengi tulitamani kufikia, maana ndio tumepambana mpaka mwisho. Umepiga penalti ya mwisho na watu wote walikuwa wanaenda, wakati inafika wakati wako sasa unataka kupiga penalti. Ulikuwa unahisi nini yani kitatokea? Penalti unajua haina mwenyewe, lakini kikubwa ni utulivu. Basi. Kwa hiyo nimejiamini kaisababisha timu yangu ushindi. Hatua ya nusu finali sasa, na endapo mkishinda mnaenda katika hatua finali, hatua kubwa kabisa. Maandalizi gani ambayo mtafanya kuhakikisha hatua ya nusu finali mnashinda? Nadhani kikubwa ni tuangalie timu tutakayokutana nayo. Maana mipango anayo mwalimu. Kwa hiyo mwalimu akikuelekeza cheza hivi, tunacheza hivi. Shukrani sana. Asante. Sisi ni soka, burudani inaendelea.